Ngoja. Ndio toke mzuri. Yo. Car revelation. Car revelation. Dereva, mambo inakwaje ndani? Au sio? Dereva, gari inaenda kwa mkurugenzi mwenyewe mwenye. Unafiri aje ukiendesha gari ya bibi harusi? Ndinga mpya kabisa, ndinga safi, yani sina stress, breki safi, kila kitu safi kabisa. Wewe unaendesha kama wakisi bwana? Wakisi waendesha. Wewe wapi license? License ipo ndio yangu. Na uniambie mmoja. Watu mnaona? Hii ni Aleko ndio bouncer. Mimi Aleko ndio bouncer. Mimi Mungu chako. Wallahi ni zile kubwa. Kubwa hivi pasuka. Sawa, nikani nimepasuka? Ya blue, ya green, ya blue. Kubwa niliwaambia ziwezi hizo zinadumu. Au sio? Hizi ndogo bwana zimepasuka. Sasa inaenda wheelbarrow mahali. Yo, Rada vipi? Hapa ni Johncena Silver TV na tuko leo na surprise. Hapo mnapoona tunaona ligari libichi. Linyama hilo, mnyama huyo. Sasa leo mnyamwezi. Kuna by the way, so leo kuna surprise fulani jamaa celeb wetu anataka celeb wetu Johncena Silver anataka kufanyia mpenzi wake. Unaona maana Johncena Silver ameamua kusurprise his girlfriend na ligari. Ameamua kununua gari mbichi imetoka soko. Mnapoiona hapa gari iko fresh barida, na sisi kama marafiki zake ndio tumekuja hapa kumsaidia kumsurprise. Unaona Johncena mwenyewe ndio huyu, na bebe kwa nyumba haji chochote. Mambo pepe. Mambo freshi. But for the first time nikaenda na nikafika Mombasa. For the first time nikafika Mombasa kuchukua ligari. Kijana wangu. Wanaume afanye nini? Apeani wagi. Mwanaume gota. Mwanaume unagota. Mawe. Lakini msichana unafanya nini? Una hug. Unaona? Una hug. Bado unatuonyesha. Unafanya exam. Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Sasa kuna kitu tuliwaambia jana, kwa video fulani tukasema hii gari si yangu. Ni surprise ya manzi yangu mama. Ni surprise ya bebe mpoa. Baby mama, surprise ya baby mama. Mzuri wake. Malaika wako. What's baby mama? Mama watoto. Baby mama ni mama watoto. Watoto watarajiwa. Mimi nasema mzuri wako. Na kila mtu akuja na jina sasa. Baby girl mpenzi. Mwenye anakula pesa zako. Akulangi pesa. Yes, si gold digger. Sasa mnyama ndio hii. Unasikia hata Jaguar yenyewe. Jaguar. Hii ni chuma. Mabati ama ni mabati? Hii ni chuma. Mnyamwezi. Ingelia ndio ingekuwa mabati. Unataka kupasua? Unataka imenyamaza tu. Imetulia. Unataka kupasua? Na venye niliwaambia huyu ni rafiki yake. Sasa yeye ndiye anaenda tumchukue na yeye, si ndio? Tumfunge. Yes. Ukienda kumfunga mimi sitaongea. Maana nikiongea huko mahali atajua kweli kuna kitu, anza kusema nini. Ndio sasa unaongea kuna surprise unataka kupewa. Sawa. Nani? Ukianza nani mwambie ni wewe, sawa? Okay. Sasa tumfunge. Au sio? Mnaona aje? Fanya hivi. Tuende. Mnaona aje? Tendo kila mtu ama twende wote. Mwendeni wawili. Si tungoje. Unajua tukienda wengi atajua nini, atashuku. Akiona aliko tayari tu ameshuku.
Kwa hivyo la mnaki unasema by the way muende wawili at least tutulie hapa tukikuja hata muimbe happy birthday hata kama ni happy birthday tuone vile. Kwanza tunashtuka. Naimba happy birthday. By the way. Tuende. Tuende si ndio? Cameraman si deal ushike kamera. Unajua mwenye ako nyuma ya kamera ni mlevi. Na leo mama kupiga lisuti hapo. Tamnaki sasa wewe utazoom vizuri, Unazoom vizuri si lazima uoneshe mahali tuko ni kuchafu kidogo. Sasa wewe tufuate na zoom in. Au sio mtu mbadi? Mtu yangu. So guys, Johncena Silva amejificha. Nilikuwa nafaa kupeleka Mercy lunch. Acha nimpigie simu nimuulize yako wapi. Ina ring. Hello mama. Hello. Hello babe, uko wapi? Hello. Aya kuja hivi tupatane. Si nimekwambia nafaa kupeleka lunch. Kama teremka hivi. Uko wapi? Sikuoni. Hebu niko hapa kwa barabara, teremka. Sawa sawa. A few moments later. Ndio huyo anakuja, she's coming. Hajui surprise ni nini? She's coming. Antembea aste. Mapenzi wewe nikikushika. Aki sorry, ni vile sikuwa najua njia. Oh sorry. Unapeleka lunch wapi? Ya, nakupeleka lunch pale kwa kibanda. Utakula kwa kibanda? Haina shida. Utakula pale kwa kibanda? Kwa kibanda? Babe tuende. Ni place poa, utaenjoy. Tuende kwa nyumba tupike basi. Basi tuende, kuna kitu nafaa kuchukua pale. Wapi? Ya, pale chini. Simbila kwa kibanda lakini. Siwezi mama. Ndio kwa nyumba tuende kula kwa kibanda na kuna food kwa kibanda. Siwezi, kuna kitu nafaa kuchukua. Bro ni msie tunataka kumtulia. Angalia nini? Kwa so, nafaa kufunga. Hebu unaweza nishikie simu kidogo? Uko na simu mingi? Kwa mwaka. Nime make it in life mama. Mwaka nini wewe? Kidogo leo nataka kukufunga hapa macho. Mbona? Kuna kunipea nini? Hakuna babe. Sina, nimekwambia niko na surprise yako. Unaniambia nipeleka lunch, unaniambia nipeleka surprise. Ni lunch. Sasa nyo unifunga nini? Unifunga sitaki uone hiyo place. Nipeleka Shakahola. Lakini na trust. It's a nice place mama. Nipe bank. Na kunipea nini? Usiworry. Let me trust you. Unafunga wapi? Hapa. Kaelewa sio? Wako unataka kunipea nini like seriously? Inaweza kuwa ndege. Inaweza kuwa nyumba. Inaweza kuwa nini? Unataka kuniprank? No, You want to prank me? Visually. Angalia hivi. Sioni kwanza macho zimefunga wallahi. Unaniona? Hadi macho zimefunga. Unaniona? Usitoe. Unataka kunifanyia nini? Hakuna babe. Si nimekwambia nakupeleka lunch. Lunch the way I am. Yeah, we go. Pole my love. Pole. Kiwewe. Pole. Otherwise umeshinda poa? But umenishangaza na sikia kushtuka. Oh, pia mimi nimeshinda poa. Yeah. Ni hapa, tumefika. Bado. Tembea tu pole. Sasa nitaona aje. Tende pole. Wasimama hii side nyingine. Yeah. Nishike. Si unani trust? Na kutrust lakini wewe.
Okay, pole pole. Nasikia tu akitembea. Nani, si tuko kwa njia. Tuko kwa barabara. Bidhi unakaa poa. I love your outfit. Na akiwenta anguka. Tembea pole pole mama. Say something. I can't say anything because sijui penye naenda, like I don't know where I'm going. Babe, pole pole hapa. Na msheshimoni. Na kutoa sacrifice. Yangu ya mwisho imefika na nakubali kufungwa. Ambia wa Kenya na walo. Na walombo to. Kanyaga pole pole. God, where am I going? Mdogo. Lakini mimi mjinga, nakubali tu nifunge. Si nimekwambia nakupeleka mahali. Bandaski. No. Ndio tukule mbosho. Wali wao, sorry. Wapi? Wali wanazi. Mimi unajua wewe ndio nakufuata hadi venye tu unakanyaga. Mimi nakufuata wewe. Haya. Nakufuata wewe. Ndio mgujua hapo kuna maji. Wewe. Where are you taking me? Mdogo hata ndio tunafika. Kula mama wa kibanda. Ya. Ndakula chapo. Utakula chapo beans? Na maembe. Chapo choma. Cravings ya maembe. Jo. Kai, naingia kwa shimo. Sorry, hata tumefika. Piga step kubwa kama za Mluya. 3 za mwisho. Hapo there. So, songa hivi kidogo. Yeah. Mama here. Okay, Ashley. So babe, hii surprise yenye tuko nayo, nataka tu kujua unataka tu kujua unapendwa. Okay, unapendwa sana, tena sana. Sawa? Your man anakupenda sana, tena sana. Hata ndio amefanya nikakuleta hapa. Yeah. Ako tu mahali utamuona. Ako mahali, but anakupenda sana, tena sana. Okay? I know. Nasikia sauti ya Leko. Leo ni leo. Usijali. Leo ni leo. Ashley. Nene nishika kwa. Leo ni leo. No. Leo ni leo. Hizo. Tumeuona mpambano. Leo ni leo. Leo ni leo. Leo ni leo. Bandaski. Mpambano. Nasikia sauti ya Leko ndiko famous. Sasa kuna surprise lakini yeye mwenyewe guess kwanza. Mwenyewe guess. Kuna surprise lakini guess. Mercy Junne. Mercy Junne guess surprise. Mercy Junne. Surprise. Mambo vipi? Hapa ni Johncena Silva na kuna surprise. Surprise ni gani? Johncena kwa wapi kwanza? So guess surprise. Guess. Guess surprise. Surprise ni nini? Babe, me I don't know. Inaweza kuwa simu, ndege, Ife ng'ombe. Unafaa guess. Ebu guess. Try and guess. maybe simu. No. New phone. Oh, you wanted a new phone. Surprise yako ndio hii. I wanted a new. Maybe new phone. Mpya. Akinafanyia vitu gani wewe? Ndio. Surprise ndio. Chukua Surprise imefika. Ndio hii. Okay, wala. Johncena kwa wapi? Babe. Babe yuko. Ndio toa. Ndio babe. No. We are the babes. Mimi ndio ndakutoa. Nataka tumpigie usikie. Hayuko. Ni mteja. Sasa nini kwani? Johncena hata yuko. Asimu nifungue basi. Hapana, usifungue. Where is the surprise? Surprise tumekupea kwa hizo zenye umeshika. Guess ni gani? Kwani unani prank? Zenye tumekupea. Guess. Nimechoka. Mnani prank kwani? Ni gani kwa Guess. Simu. Guess. Simu. Lakini surprise yako. Guess. Unanipa kifungu ya nyumba.
Ndio imefika. Haujajua bado kufikia saa hizi. Bado hujui surprise kufikia saa hizi. Ati bado ja notice. Bado haja notice. Sasa ni Johncena. Ametuachia, amesema tutuku surprise. Simniambie. Surprise imefika. Hebu shika hiyo nyingine. Surprise. Na hiyo nyingine. Lakini ndio hii inakaa nini? Ukiulizwa unasema ni nini? Na kitu ya kufinya. Usifinye, si kitu ya kufinya. Ni kitu ya kufinya, usipasue. Ni key, tize key. No? Ya pikipiki. Pikipiki bado zinakangaje? Hii inakaa gari. Hii ni remote ya nini bwana? Hiyo sio ufungue gari, ufungue gari unajua. Ndio mnanyang'anya. Ngoja. Niambie sasa ya mwisho. Aisiwa nifungue gari. Ya mwisho hebu face hivi kidogo hivi. Akuje kinyume. Songa nyuma saka nyaga nyuma kidogo. Akaenda kinyume. Ndio. Kinyume ngapi nenda kwa mganga sorry. Kinyume. Sawa kinyume. Nasikia la mo. Leo. Johncena. Ndio hiyo. Simbe. Sumuimbie. Haleluya. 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 Mercy Junne pia uimbe haleluya. Mbona mbona tunye sijui? Samba tunye sijui. Mnipe ya kifungu ya. Ndio. Akuje tu. Akuje tu, msongeshe. Akuje paka hapa kwanza. Ngoja. Peleka shakaola na gari. Si gari kifunguka. Wewe Maride, wewe shika Mercy Junne. Shika Mercy Junne. Wewe. Tusifanye kama tuko shakaola. Nifungue. Ngoma msifungue. Peleka yeye mbele. Twende bado safari Azunguke. Dem azunguke. Sasa wagani au wanafuata upepo? Haya. Shika nishike. Akuja. Umezunguka? Nanizungusha mpaka nasikia njaa. Face side. Haya kuja. Surprise imefika. Haya. Face huku babe. Haya. Wewe. Johncena. Haya. Ngine hapana. Haya. Mpaka sasa hivi guess. Usipogesi tunakupasulia kwa nini? Ashley. Me I don't know, I swear. Mleta wapi huku? It's only that na kutrust. Bado ja notice. You don't have to trust me. Mmenipea saa mkarudisha, mmenishikisha simu mkarudisha, mmenipea key mkarudisha, so I don't know. Bado nini ingine? Maybe hug. Maybe nikupatie makasi ushike. Mercy Junne, sasa ni time yako sasa. Mwenye sa guess. Yeah, by the way, officially sasa tunaenda kupeana zawadi sasa. Nipe tu. Yeah. Aya face side hivi. Wapi? Jisioni naambia ni face side wapi? Au hivyo sasa iko sawa. Alafu tutakuhesabia kuanzia 10 mpaka 0. Sawa. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 Mshikilia asia. 1 surprise. Ndio surprise hapa mbele. Surprise imefika. Guy. Hiyo ni surprise. Atoe maoni. Toa maoni. Kuna kipikipi mahali. Pikipiki. Kuna ndude fulani walisema wanaweza endesha pikipiki vizuri. Unajua kuendesha pikipiki? TVS. Unajua kuendesha gari? Hiyo ndudi. Si ugeuke basi. Hiyo ni kia ndudi. Geuka. Hiyo ni ndudi.
You undo the Jam. you undo the Mungu. Mungu. Leo ni leo. Leo ni Yeah. leo. Tumeona pambano. Mungu gari. No. Kifungo ni yako. Siniambie ukweli. Nani amepewa kifungu? Imagine uamini bado. Uamini bado ni yako. Kifungo ni yako. Kifungo ni yako. Ni kuna kamera. Hey. Well, I'm married. Pengine nani bwana? Afungue. Hapa mpaka imekuwa lock. Imekuwa lock. Ingia before ikatwe bwana. Leta makasi utoe lock. Ndio. Ndio lock. Mungu. Yeah. Cheers. Ndio. Ebu enda around. Hii makasi inatoa lock. Kama lock ni ya pombe. Mbona mfini? Gari ni bichi jamani. Go round. Gari ni bichi. Gari ni bichi jamani. Asiangalie. Asikalie hiyo kiti. Atapasua ni maglasi. Mwambie sasa ingie akuja aone vitu zake ndani. Aone ni zawadi baada ya zawadi. Zawadi baada ya zawadi. Surprise after surprise. We. Zorie. Sorie. Chini kiu. Menza kikisi. Muulize kama anajua kufungua. Kufungua? Anajua kufungua? Unajua kufungua. Akuja fungue gari kwanza. Kuja fungua hajakata ribbon. Kuja ukate. Unaona imekewa lock. Unaona imekewa lock. Ndio. Leta funguo. Haya. Imekuwa lock. Mshike mkono mfungue. Bado uamini. Bado hujafunga. Kwa surprise ni uamini. Chini kiu. Kama ni prank. Ni Frank. Kwani uamini? Meza kuprank watu. Wewe kuprank surprise. Imagine it's your car. Shika funguo. Sasa shika. Ingekuwa Madam Rose surprise ingekuwa ni coffee, lakini Mercy Junne ni gari. Ni gari. Gari. How lucky are you? How lucky? Chini kiu. So blessed. Give me another hug. I'm blessed. Kando. Acha mimi. Angalia chini. Umemaliza hapo. Sawa. Sasa I won. afungue vipi? Mweleze vile anafungua. Tukatie ribbon. Mwelekeze Yeah. na Tukatie ribbon my love. lazima tumhesabie unakata. Ngoja. Au amini ni yako. Yaani uko na haraka kuingia. Kata. Haya Hata kata. tukukauntie. Kata. 3. Oh 3. 3. The count of 3. 3 2 1 0. Kata. Sasa Unajua kuendesha. mahali sasa kuna mlima kuingia ndani. Ingia ndani sasa. Mwenye fungua. Mwenye funguo ingia ndani. Wow. Anajua. Anajua kuendesha. Anajua. Wow. Thank you. Angalie chini. Chini ukimaliza mniambie. Angalie chini. Nasikia wivu. Acha niangalie chini. Tunasikia wivu sasa. Chini angalie chini. Anzia wapi? Wewe utakalia nini? Sasa situpe zawadi yenye unaona hapo. Tubariki. Wow. Kwambia mimi napendanga lollipop. Napenda. Mimi napenda hiyo. Kwanza nini? Pesa ngapi hizi vitu? Deal na sound. We. Sasa hii ni chocolate. Chini kiu.
Aya tugawie sasa. Ashaficha. Wapi? Si amepewa gari. Kwani mimi ningepewa lollipop kuna shida, si ndio? Ndio. Ba, sasa watu nini? Kuna shampoo jamani. Sasa. Wanapeleka line. Kuna swali. Hii ni songa hivi. Umejificha sana. Kama nataka kusema. Hii ni kazi gani? Ya fire. Inawasha moto kwa jiko. Fire stop. Kuna moto you washa. Unawasha aje? Unafungua. Aje? You washa. Unataka kuvunja? Unavunja vitu zako? Fanya hii inatumikanga kama labda unaenda kazi asubuhi umechelewa, unaona marashi, unaona? Kama unatumia kama rash. Hiyo ni backup. Ni backup ya nini? Hapana. Okay, do this. Mbona unaenda mbali? Chini Sorry. Mko na maji? Hii lazima moto, sawa? Mimi naenda. Umeona? Ukiona kuna shida, kuna moto mahali. Unazima. For example gari me overheat. Moto mzima inazima. Kama nyumba inachomeka. Hakuna kutembea kwa miguu. Hakuna kutembea kwa. Kwenda wapi? Kwenda kazi. Ukienda Wera. Unajua kudrive sasa, si ndio? Tafutie dere. Aleko. Aleko mpata kazi. Mimi ndio mimi najua. Mimi ona transist ya simu. Gani? Ya simu. Wow. Sasa nikupanguzie. Tumbadi. Mpenzi ampanguzie mpenzi gari jamani. Mapenzi yalioje? Chini hiki. Mapenzi ya Diana na Bahati bana. Kama kifuniko ya gas. Kifuniko ya nini? Kifuniko ya gas. Wow. Nani si ukae hata vile utakuwa unakaa. Si uingie ndani hata ufanye practice. Confirm bana. Confirm. Sasa ilifuza ku drive. Shika steering hata. Wewe, shika. Shike. Madam ako wapi? Rafiki yake. Shika steering. Unajua Shika steering. Kanyaka hata accelerator. Inaitwaje? Accelerator. Kanyaka tusiogope. Loki kabisa, watoto wasicheze kabisa kama umepark sehemu. Hapa. Hii. Isicheze hivi. Hivi ndio kulock sawa? Ukitengeza kidogo. Hata mimi nafunzwa gari. Tunasomea. Hata mimi nasomea gari. Nitoe lock sasa. Toa lock sasa. Unaniangalia tena. Ni utoe. Nani dereva hapo nje akuja atoe lock? Amunaiki ndio dereva. Nionyeshe kutoa. Acha nichukue la Amunaiki. Lock itakushinda? Sijui mimi si dereva. La moni dereva. Sasa mpigie kamera. This is the key. Mpe ufunguo. Una Washa gari. Umekanyaga accelerator. Unajua kuwasha gari? Siko on already. Hapa. Hapa. Penye nilifunza kwa ile uwanjani walienda aleko yule anaitwa nani? Anaitwa Patrick alikufunza ile gari nyingine ya nani? Hapa. Kwa Jacaranda. Jacaranda. Hata mimi Johncena alinifunza gari. Fanya hivi. Wewe, lokuwa gari. Johncena bana. Kama tukunyie kitu kwa. Si tufungue tu champagne kwanza. Tutakuonyesha baadaye. Wapi na tuja kunywa? Baadaye. Johncena naweza kaa juu gari? Naweza kaa juu? Hapana. Unataka kuharibu gari ya bebe. Hii kitu inafanywa aje? Mimi sijui. Inapiga kwanza tupe hii kwanza. Hii. Kwanza mimi sijakula. Wewe. Ni yako. Leta nishike hivi. Na hizi vitu sasa. Wacha kubwede. Na hizi nani anakula hivi? Tuna nini kadogo hivi? Kadogo hata cheni wagawie. Kidogo. Nimeuona mpambano. Haina alcohol. Leo. Watu wa kamera wakae nyuma ya kamera. Na alcohol. Watu wa kamera wanakula pia. Sema upendi hizi. Mbona penda? Acha hata mimi nionje leo. Hebu nipe moja. Haya kula. Aya, mambo inakuanga sukari. Unga chumvi. Vitu vitamu vya hii itatupa diabetes.
Vitu vitamu vaye. Sasa mpigie Lola. Mpenzi wake ampigie bana. Ndio. Pigia Lola simu. Tuone vile mnaongeanga. Babe. Niona kama na credit. Wewe tingiza kitu kwanza. Ipige chini hivi matako. Yani chini. Sisi mzinga. Acha mbwada de. Bora kiti imetingizika. Ndio? Au hiyo? Ndio. Pigia Lola simu. Pigia Lola simu. Mambo imechemka. Mambo inachemka. Kubi Lola. Mama amengua makubwa. Mambo imechemka. Nanga sana kwa mfuko. Kametoka? Wewe. Hata gari ni safi. Gari ni safi bwana, si ni mpya. Gari ni safi bwana, si ni mpya. Aleko si ni mpya. Si ni safi. Ndio. Gari ni safi bwana. Ngoja kwanza nipanguze. Gara. Iko sawa, hii ni baraka ongeza. Hiyo ni baraka. Mungu. Ndio. Sio makeup bana. Hiyo ni Tamu vaye. Sio makeup bana. tamu vaye. Don't do the makeup. Bring the other glass. Na leo sikutembea na tumbler chini. Nimefikiria risasi kidogo nitoroke. Toa. Cheers. Nini yako hii? Tumbler. Nini yako hii? Acha mabebe. Unafaa kunywa na yeye. Ni mimi? Ni be na be. Ni hivi. Hivyo inafaa. Ni hivi. Josia songa hapa, mnafaa mkunywe hivi. Kwani ni uji? Wewe unakunywa hapa ya kunywa huko. Cheki mkunywa cross. Cheers. Cheers, alafu si hivyo. Haraka ni ya nini? Mos. Zoom. Aingia hapo ndani cross nini? Yaji kunyisha, ona mnajikunyisha ni vile tu mko cross. Ni pombe. Haina alcohol. Hii si pombe hiyo. Haina alcohol. Au sio? Mtalewa. Acha niangalie chini. Nimeangalia chini. Wewe. Lolo yenyu ndio hii. Mtu wa vikombe. Next ni nani? Eka hapa nipee huyu. Upena. Eka hapa nipee huyu. Yusu kuna gari. Muongeze. Uende. Ndio. Aende. Drink. Oh, Kunywa drink. Tani cameraman. saa kulewa. Umefika ile wakati. Ona vile anatetemeka. Unatoroka nayo. Oneni walevi sasa. Yule ukija uone sasa mlevi. Kai wewe ufai ujaze. Ameka nini yote. Unachaza wai? Unachaza wai? Mwaga ndakwambia ni hivyo iki. Unachaza wai? Nakwambia ni hivyo. Nianza kidogo tu. Unachaza wai? Unajaza wai? Tunapiga kwa kuna wengine. Wewe Mercy Junne unakana gari inaenda. Ona huyu. Ona tuangalie na gari naenda. Mercy Junne ume nini? Umeacha gari iende? Nani? Baba. Naweza tosha kwa boot. Johncena tunaweza ingia kwa boot. Mbona pasuki, mbona iruki tena? Johncena tunaweza ingia kwa boot. Tumeuona mpambano. Imechange. Bana mbona unaweka starehe hapo? Unapokuwa umemaliza umenipea glass. Hiki tu ni tamu. Kitu tamu ipelekwe mbio. Una zoom kitu safi, una zoom sana. Una zoom. Una zoom. Mimi sasa Una zoom. Wao umekunywa hapo bwana, aje platform. Acha umbwete bwana. Aleko. Acha platform. Bloody what? Ni umekula manini? Si umekula chocolate? Wamekula chocolate. Umesema wamekula chocolate. kwa gari yako. Kunywa chocolate. Tani mark. Uliza Ramonaki ni nini? Hiyo ni mimi na wewe. Bado Au sio? Oh, by the way. Ni kidogo. Nionyeshe. Ramonaki Mercy Junne afanye testing bana. Enter the other side. Lamu nionyeshe kidogo. Mwaga. Nikuendeshe tena? Ona hivi hiyo side nyingine akuonyeshe kuendesha. Wewe amo kama huko yeye aingie huko hivyo. Alafu tutampatia direction hapo hivyo. Wewe enda ukanyaga pole pole.
Johncena atakufunza next time. Wewe. Muonyeshe testing. Atakufunza next time. Testing. For now we are done. Tuombee gari, unaona kusherekea. Atie bidii aende shule. Atie bidii. Atie bidii aende shule. Atie bidii aende shule ujue. Upe nani? Aleko. Nifunze kidogo. Nipe bana usinimalizie. Bado ya wita. Lama tuna kidogo Simba imagine. Sawa. Hiyo mbaki ni ya Johncena hiyo. Simba. Nishaelewa. Pele mo kidogo. Lama tuna kidogo. Mekubaia lolo. Aleka shale. Nataka lolo. Lolo imeisha. Tumeshukuru sana, acha tufunge kitu. Acha nifunge. Sasa neno moja kwako. Neno moja kwangu. I feel blessed. I feel grateful. I thank you so much. Sema thank you na mdengo. I love you na mdomo nini? Nampenda sana. He's the best man and I'm lucky to have him. Usiambie wengine hivyo. I'm lucky to have you. Unafanya nini? Asiambie wengine hivyo. So wewe huwa na prank watu. Ache. Baadaye hiyo prank hawa. Hiyo prank aache. Patia wanaume bwana. Inatumiza sana. Sasa mimi akikutana mimi ndazama tu kwa mtego. Sasa prank alibeba kairusha huko. Huyo hakuwa mimi. Mimi ni kijana mzuri. Kijana mzuri. Na Aleko neno moja kwa June na kwa Maneno umeona. So mimi nafurahi sana, unajua nilipatana nyinyi kama mko kwa mahusiano na mmeenda mbali na bado naona mkienda mbali. Nataka hivi sasa ikuwe ya kwanza, gari ya pili kuja, ya tatu tuone Mercedes, tuone magorofa unaona. Next time nataka mfungue nyumba unaona. Enda kwa furaha yangu. Ndio nyumba yenu. Si rendo. Na Johncena hujatuambia harusi ni lini? Rendo si hapana. Saki rendo sasa mjenge. Mansion yao. Kuna mansion tunataka mansion. Kuja hapa ongea. Ashley kuja hapa. Hapana. Amesema amechoka. Alafu Johncena harusi ni lini? Neno moja kwa Tony.